hadi kaunti ya Nairobi, eneo la Kabete, ambapo polisi katika eneo la Kabete ajiua baada kuwa watu wengine watano pamoja na mkewe. Polisi katika eneo hilo wachunguza tukio hilo la polisi mwenzao la la kustaajabisha. Mtangazaji wetu wa NTV bwana Rashid Abdul yuko katika eneo hilo ambapo kisanga hicho kimeweza kutokea na anatupasha taarifa hizi kwa kina. Ndio na uweza kupata vizuri bwana David katika studio kwamba hapa niko katika eneo ya Kabete County ya Nairobi, kwamba jumla ya watu waliokufa ni watu tano ikiwemo Benson Ibato ambayo ndio mhusika mkuu katika kisa hiki, ambao aliweza kumuua mkewe kisha akawaza kuwaua watu wengine watatu kisha kuweza kujitoa na kuweza kujitia kitanzi. Kweli bwana huyo askari Benson Ibato aliweza kuwa na ile hofu ya kuweza kukamatwa baada ya kisa nyingine ambayo iliweza kutokea wiki iliyopita, kuwa bunduki yake iliweza kupatikana imefanya uhalifu na mauaji ya kijana anayeitwa Brian Njoka. Kwa kuwa kwamba huyo Brian Njoka aliweza kuuliwa na risasi na bunduki iliweza tumika ni ya huyo afisa wa polisi Benson Ibato. Kweli mkurugenzi wa idara ya usalama nchini Kenya bwana Matiangi aliweza kusema kwamba maafisa wa polisi kujiunga na visa vibaya kwamba haiwezi kuleta picha nzuri katika kaunti hii ya Nairobi balibali isipokuwa nchini Kenya kwa jumla. Kweza anaweza kuwaomba familia ya hao walioaga na kuweza kuwatakia mili yao iweze ikalala palipema peponi. Nikiweza kukurudisha pale studioni bwana David TV, langu jina Rashid Abdul. Na masalamu.